ragabana akenani fisan kadate dotto isan durteme emu sultan kesani eseneta iragabana akenani fisan kadate aisanafu man jaskena gavana nu isan fena injaran umadin fena abarjuma gavana mandera sanafu man jaskena gavana nu isan fena injaran umadin fena abarjuma gavana mandera Kama ni mimi ni gavana mwenyewe, nimewaachia hiyo kiti ya gavana etu Mheshimiwa Mahmoud Mohamed Salah. Wengine tunataka kuomba wengine pia ambao wanatafuta hiyo kiti wakikuja hapa, tafadhali pia waseme muma tosha. Hey! Jubilee! Mimi pia nataka kuona kama mnapigia kura kwa team Muma, nataka ishara ya kidole kama wacha nione kama watu wote wanapiga kura. Injina Muma tosha, Muma Dares tosha, Muma Dares tosha, Muma Dares tosha. Asa asanteni sana, mimi naona kabisa. Mimi nawaambia watu wa Takaba, party yetu inaitwa Jubilee. Hakuna mtu Jubilee haipo kwa mkono ya mtu yoyote. Yule mtu atakaye ni mtu anaweza kupata ile voti yote nyinyi mnaona hapa. Lakini ingine kuelezea voti yao, voti kwa mkono yangu, oh, nililala naye jana usiku. Kama umelala naye na ni ya ukweli, tuonyeshe kwa hiyo social media uko naye sauti mingi sana. Lakini hapa sauti chini hauna. Kama huna, kama sauti kama ukweli, wewe tuonyeshe kwa social media ile kwa na sauti ulikuwa umeandika sana, najua unaandika tena. Tafadhali sana kama uko nayo Jubilee Party, tuonyesha kwa hiyo. Nataka wajue kura iko hapa. Na tikiti inapatikana hapa kwa wananchi. Sio ndani ya hoteli huko Nairobi. Na Jubilee. Na Jubilee tunataka kusema hivi. Kwanza arambe. Arambe. Nataka kuambia viongozi wa Jubilee wasifanye karata na tikiti ya Jubilee. Wahakikishe tikiti ya Jubilee imeenda kwa kiongozi ambaye anatakana na wananchi. Sawa? Ndivyo. Naga wahamdona ina za taalil la bana hani din dana wa ma kana quran ka ya habani ma na ahrina insha Allah wahamdona ina sawana aksan ina ila kugu shaqayn wardiyar mudin aniga hadii hada aan rawo inaan maaratay aan madax ay noqdo waxaan rabaa inaad fursad siisan oo magaalada aan dhex socod qaligay san weyn kara wala shahaadi weydeen yaa hadaa dadan ku jiraan si day xulina soo dhacaya ku jir baan siinaya hadaa dadan cadaalad leh ugu shaqeey ku jir in shabka qol iyo shahaada ay weydeenana cunihiina nidaam in kiga barayna wadada in kugu sameeyneyna biyo maaratay fariish oo meel ka sameeyin sameeyneyna assalamu alaykum Watu wa Takaba, ningependa kuwashukuru vile mlitukaribisha hapa sisi kama viongozi wenu. Asanteni sana. Hii ni ishara ya kwamba mna imani na uongozi wetu, uongozi wetu wa sasa na uongozi ambao tunatarajia kujenga mwaka huu baada ya election ya August 2022. Na sisi kwa amri ya Mwenyezi Mungu insha Allah tukipata hapo hii kazi tutawahudumia ili mahitaji yetu yenu itekelezwe vile itakavyo.